وتبيت إليك وأنوانيا النفاق والخيانة وخطرهما على الأفراد والدول. ونفيك نهيانا نهترزاكك ووات ننشي na hotuba hii ni kutoka wizara ya wakfu ya Misri, na mimi ni Profesa Ayman Al-Asar, chuo kikuu cha Al-Azhar, kitivu cha lugha na ufasiri, idara ya lugha za Kiafrika. Ndugu zangu Waislamu wa Afrika Mashariki na Kati na wanaozungumza lugha ya Kiswahili dunia nzima, sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, mola wa viumbe vyote. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika kitabu chake kitukufu: المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. ونومي ونفيكي ونواك ونفيكي واطئني هالي موجة وأمريش مؤافنا هو يكتاز ميما نهو يفهم بمكون ياو wamemsahau Mwenyezi Mungu, basi na yeye pia amewasahau. Hakika wanafiki ndio wapotofu. Na ninashuhudia kuwa hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu pekee yake, anayekuwa ni na mshirika wake. Na ninashuhudia kuwa Bwana wetu, mtume wetu na kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na mtume wake, أنايسما كتك حديث تكوف: آية المنافق ثلاث، إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا أؤتمن خان. كمانا يا ألاما زمنا فيك نتاتو أنا بزنقوم زا هسيما أوانغو نا أنا بأهيدي هفونجا هادي نا أنا بأمينيوا هفانيا هيانا. إيو ملويتم سلينا أمرهيمو na umbariki Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake na masahaba wake na kila mweni hufuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Amma baad, jambo ambalo halina shaka ndani yake ni kwamba unafiki ni ugonjwa hatari na ni janga linaloshambulia na ni angamizi kwa watu na mataifa. Ni katika magonjwa hatari ya moyo ambayo hushambulia imani ya kweli na hupomoa misingi yake na kuziangusha nguzo zake. Na ni janga la kijamii na la kimaadili lililo hatari mno, ambalo huipomoa jamii amani na utulivu wake. Na kwa ajili hii, hakika hatari yake ni zaidi ya ukafiri na ushirikina, kwani ugonjwa wa unafiki unapoingiwa katika mwili wa umma huinyonya na kuikongoa mifupa yake na huligawa neno la pamoja la umma. Vilevile silaha ya haini na kutumiwa ndivyo hatari zaidi vinavyoendelea kutishia mfumo mzima wa nchi na uwepo wake katika kipindi chote cha historia, ambayo inazingatiwa kuwa ni ushahidi mzuri wa kwamba nchi zote zilizozorota na kuvunjika vunjika hadi kuteketea kabisa, ukweli ni kwamba ziliangamizwa kwa ndani na wahaini wote na watumiwa, na mamluki walitoa mchango mkubwa dhidi ya nchi zao katika kipindi chote cha historia ya mwanadamu. Kwa hivyo daima hatari zinazozitishia nchi kutoka au kutokea ndani ya nchi hizo ni hatari zaidi kuliko hatari ambazo zinazozitishia nchi hizo kwa nje. Sisi tunapaswa kutambua kwamba unafiki uko wa aina mbili: unafiki mkubwa na unafiki mdogo. Katika aina hizi mbili, unafiki mkubwa ni hatari zaidi, nao ni wa itikadi ambapo alienao huziriisha Uislamu na huficha ukafiri alionao ndani yake. Na aina hii alienao aina ya pili, na aina hii alionao hudumu milele motoni, bali huwekwa
katika daraja la chini zaidi la motoni, na unafiki wa aina ya pili, unafiki mdogo, nao ni ule wa kivitendo ambao ni kukengeuka katika mwenendo na kujivesha vitu chochote, ni katika alama za wanafiki. Na kwenye mtu kuzihirisha uzuri na kuyaficha yote yaliyo kinyume na hivyo, na aina hii haitoi mtu kikamilifu katika dini, isipokuwa ni njia ya kuelekea katika unafiki mkubwa ikiwa muhusika hatatubu. Hakika Qur'ani tukufu ni imetu hadithia na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyotaharikia, imetu hadithia kuhusu wanafiki na sifa zao pamoja na tabia zao na sumu zao. Hatujawahi kuziona sifa hizo zinabadilika katika zama zozote au kutofautiana kwa tofauti ya nchi. Na miongoni mwa alama muhimu zinazowatambulisha wanafiki ni uongo, kuenda kinyume na ahadi au miadi, na kufanya hiana katika kuaminiwa, na ukorofu katika ugomvi. Nazo ni sifa mbaya mno katika sifa za wanafiki ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu kwazo wanafiki, nayo ni katika unafiki wa vitendo aliyofafanua Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun min an-nifaq hatta yada'aha idha atumina khana wa idha haddatha kadhab wa idha ahada ghadar wa idha khasama fajar. Mtu ambaye atakuwa na sifa hizi nne, basi atakuwa mnafiki mtupu. Na atakayekuwa na yoyote katika hizo, basi atakuwa na sehemu ya unafiki mpaka ayache. Anapoaminiwa hufanya hiana, na anapozungumzwa husema uongo, na anapoahidi huvunja ahadi yake, na anapogombana na mtu hufanya uovu. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye sifa hizi nne zitamkusanyika au moja kati yake, basi anakuwa mnafiki mtu huyo, na sifa hizi zote huyavuruga masilahi ya umma na hulenga katika kuyapomoa kabisa. Mara nyingi huwa tunaona mtu mnafika anasema uongo ili amfikirishe mwingine kuwa yeye ni mkweli katika kauli na vitendo vyake. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. نكتيك وات يوبو يولا أمباي منينو ياك كوا مئيشا ياك دنيا هكو فراهيشا ناية هم شهودية هم شهوديشا منزمونغو كوا اليوم وميوني مواك نهالي يين دي مكوبوا وخصيمو. Unapotajwa unafiki, udanganyifu na hiana ya kuaminiwa katika Qur'ani tukufu, hutajwa pamoja na uongo, kama katika kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, yukhadi'un Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun fi qulubihim maradun fazadahum Allah maradan walahum adhabun alimun bima kanu yakzibun. Wanatafuta kumdanganya ya Mwenyezi Mungu na wale walioamini, lakini hawadangani ila nafsi zao, nao huwatambue nyoyoni mwao mna marazi, na Mwenyezi Mungu amewazidishia marazi, basi watakuwa na adhabu chungu kwa sababu ya kusema kwa uongo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonya kuhusu uongo kwa kutowekea wazi athari zake mbaya aliposema, iyakum wal kadhib fa innal kadhib yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar wama yazalu ar rajulu yakzibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Epukeni uongo, kwani hakika ya uongo hupelekea katika uovu, na hakika ya uovu hupelekea motoni. Na mtu aendelea kudanganya na kujipamba na uongo mpaka kaandikwa kwa Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni mwongo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam
aliulizwa siku moja, je, muumini anaweza kuwa mwoga? Akasema ndio. Akaambiwa, je, muumini anaweza kuwa bakhili? Akasema ndio. Akaulizwa, je, muumini anaweza akawa mwongo? Akasema hapana. Na Abu Bakr radhiallahu anhu ameupa uongo sifa ya hiana katika kauli yake, ukweli ni uaminifu na uongo ni hiana. Pia uhaini na utumiwaje ambavyo hupelekea kukata mahusiano ya upendo na kupaguana, kupelekea migogoro na migawanyiko na kuvurugika kwa mahusiano miongoni mwa watu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa mgomvi wake siku ya kiyama, ambapo anasema katika kauli katika jambo hilo, thalathatun ana khasmuhum yawm alqiyama wa man kuntu khasmahu khasamtahu yawm alqiyama, rajulun a'ta bi thumma ghadara, wa rajulun ba'a hurran fa akala thamanahu, wa rajulun ista'jara ajiran fastawfa minhu wa lam yufihi ajrahu. Watu watatu mimi ni mgomvi wao siku ya kiyama, na yule mimi nitakaye kuwa mgomvi wake basi nitamfanyia ugomvi siku ya kiyama. Mtu aliye ni ahidi kisha akavunja ahadi yake, na mtu aliye muuza muungwana na akala thamani yake, na mtu aliye mwajiriwa akatekeleza wajibu wake lakini hakumlipa ujira wake. Na miongoni mwa aina hatari mno za uhaini na uhaini wa nchi, na kuziuza kwa thamani ya chini na kwa ajili ya lengo la dunia. Na miongoni mwa sifa mbaya ambazo Islamu ametuonya nazo ni ugomvi katika ugomvi. Nao ni mkusanyiko wa aina zote za shari, na ni asili ya kila jambo baya, na ni njia ya kumtoa mtu katika haki na kuifanya haki ikawa batili na batili ikawa haki. Na Mwenyezi Mungu mtukufu ameusifu uovu katika ugomvi kama ukubwa wa ugomvi au uhasimu, kama katika kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu tunabutajwa hapo juu, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul khisam. Na katika watu yupo wale ambaye maneno yake kwa maisha ya kidunia hufurahisha, naye humshuhudisha Mwenyezi Mungu kwa yaliyomo moyoni mwake, na hali yeye ndiye mkubwa wa ukhasimu. Na kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna abghadha ar-rijala ila Allahi al-aladdu al-khasm, hakika watu wasiupenda zaidi na Mwenyezi Mungu ni wagomvi waliopindukia. Kwa hivyo unafiki huko karibu zaidi na wasifu wa hali zao, kwa kuwa wao ni wenye nyuso mbili. Basi tunawaona katika zama zetu hizi wamepindukia mipaka kwa kiasi kikubwa mno, wakawa sasa wana nyuso zaidi ya 1000, nao ni katika watu wa shari zaidi katika viumbe. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtawakuta watu walio na shari zaidi ni wale wenye nyuso mbili, ambao huja kwa watu hawa kwa uso mmoja na huenda kwa wengine kwa uso mwingine. Na katika alama za unafiki ni wao hufanya ufisadi duniani na kudai kuwa wanatengeneza. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika jambo hili, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. نوانا بوانبيوا امسفاني وهاربيف ولمنغوني حسيما بالي سيسي ني واتنجنزاجي حكيكا واندي وهاربيف لكني هوا تنبويا. نو هاربيف أو أفسادي أنا سورة زا أينا مبالي مبالي ميونغون موازني نكوزوا هباري مبايا زا كفونجا مويو كتكنشي نكوينيزا وزايفو na unyonge katika nafsi za waumini wa kweli, na kutambukiza fikra potovu na mieleweko iliyo
kengekuka na kueneza fitina baina ya watu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, waqalu la tanfiru fil harri qul naru jahannam ashaddu harran law kanu yafqahun. Na wakasema msitoke nje katika joto, sema moto wa jahannamu una joto zaidi, laiti wangali fahamu. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal-qa'ilina li ikhwanihim halumma ilayna wa la ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Kwa hakika Mwenyezi Mungu anawajua hao wanaozuilia na wanaowaambia ndugu zao njooni kwetu, wala hawaingii vitani ila kidogo tu. Na miongoni mwa sura za ufisadi ni kuwanyima watu haki zao na kuwashusha hadhi. Anasema Mwenyezi Mungu tukufu, wala tabakhasu nnasa ashyaahum wala ta'thu fil ardi mufsidin, wala msiwapungije watu vitu vyao, wala msifanye jeuri kwa ufisadi. Na miongoni mwa sura zake ni kuvunja na kupomoa, kuwaua wasiokuwa na hatia, na kuwatisha wenye amani, na kuzurutoisha masilahi ya watu, na kutekeleza majukumu ipasavyo. Na vile vile rushwa na upendeleo na kauli mali na kula mali za watu kinyume na haki, na uvivo wa kufanya ibada kujionesha kwa watu au mtu anapofanya ibada, na hasa katika tendo miongoni mwa matendo yaliyo bora zaidi na yenye kheri nyingi ambalo ni sala. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. حقيقة ونافيكي وانا مخدا من زمونغو نهالي نيي ندي من يكو قدا واو نا ونابو إنوكا كسالي هو إنوكا كوا أنيونيونو نا ونجي أنيشا كوا واتو تو ولا حوام ذكور من زمونغو إلا كدوغو تو. وما منعهم كما في قول الله تعالى وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. نمتوم صلى الله عليه وسلم أنا سيما هكونا صالة لينزيتك ونفيك كلك صالة يا الفجير نائشة. Na kama watu wangijua yaliyomo ndani yake, basi wangizi inda sala hizi hata kwa kutambaa. Na kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhu anamusema Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka akasema, enyi watu, jiepusheni na shirki ya siri. Wakamuuliza, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni ipi hiyo shirki ya mambo ya ndani? Akasema, ni mtu husema kusimama na kuipamba sala yake kwa juhudi pevu kwa kuona watu wanamwangalia, na hiyo ndiyo shirki ya siri. Ninasema kauli yangu hii na ninamuomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu. Na katika hotuba ya pili tunazungumza juu ya wanafiki wapya na alama zao. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe vyote, na rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho wa mjumbe wake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake na masahaba wake wote. Ndugu zangu wa Islamu, hakika miongoni mwa alama za wanafiki ni kuungana na maadui na kuwasiliana nao dhidi ya dini na taifa, kufanya ujasusi, kuwa haini, kunukulu habari na maelezo, na kutoa siri za nchi. Kwa hiyo mnafiki ni mtumiwa anayewasaidia maadui wa nchi yake dhidi ya watu wake, majirani zake na ndugu zake. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fatara allazina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'iratun fa'asa Allahu an yati bil fath أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أصروا في أنفسهم نادمين. وتوأون والي وين مرازي نيوني معه ونكمبليا كواه
wakisema tunahofu yasitusibu mabadiliko, huenda Mwenyezi Mungu akaleta ushindi au jambo jingine litokalo kwake. Wakawa wenye kujuta kwa walio yaficha katika nafsi zao. Na anasema tena Mwenyezi Mungu, wa inna minkum laman yutu'anna fa in asabatkum musibatun qala qad an'ama Allahu ala alayya iz lam akun ma'hum shahida. Na yupo kati yenu anayebakia nyuma, na ukikosepuni msipa usema Mwenyezi Mungu, kanifanyia kheri sikuwa nao, na iko kufikieni fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu, husema kama kwamba hapakuwa mapenzi baina yenu naye, laiti ningeli kuwa pamoja nao nikafanikiwa mafanikio makubwa. Mnafiki hufurahi pale shari inapolifikia taifa na wananchi wake, au fitina ikienea baina yao na upomunijawe ukasemba ukasambaa kwao na wakavunjika nguvu zao. Na wanafiki wapya, pamoja na kuwa na sifa ya uongo, hiana na kuvunja ahadi, kuvunja mikataba na makubaliano, na kuvuruga raia ya umma na kuifanya dini hiana, wao wamejumuisha pia aina mpya ya udanganyifu, ambapo iliyo wazi zaidi kati ya hizo ni kuiuza dini na kuitumia dini kwa maslaha ya makundi ambayo yanataka kuifanya dini kama ngazi ya kupandia katika uwanja wa siasa, wakijipamba kwa aina mbalimbali za ufuasi wa juu juu wa dini na udini wa kisiasa, na kuinasibisha imani kwao wao kwa kuinakanusha kwa wengine wasiokuwa nao, wakihangaika kujipatia pazia la kisharia la kazi zao, wakiongezea na kuwa wanafiki hao wapya wana sifa ya uhaini wa nchi na chuki dhidi ya nchi, na pia kuiuza kwa samani nchini. Wala yahiqu al-makru as-sayyi illa bi ahlihi, na vitimbi viovo havimsibu ila mwenyewe aliyevifanya. Na Mwenyezi Mungu mtukufu na amewaadhibu wafuasi wa unafiki mkubwa kwa kuyambua yumba na kutokuwa na utulivu, na kupatwa na kihore na fizeha katika kila jambo lao. Na katika kauli ya Mwenyezi Mungu, muzabzabina baina dhalika la ilaha ulai wala ilaha ulai wa man yudlil lahu falan tajid lahu sabila, wana yumba yumba baina ya huku na kuko, huku hawako na huku hawako, na ambaye Mwenyezi Mungu amemwacha kupotea kabisa, hotopatia njia. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema, dhalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi ala qulubihim fahum la yafqahun, hayo ni kwa sababu ya kuwa waliamini kisha wakakufuru, kwa hiyo wamepigwa muhuri juu ya nyoyo zao, kwa hivyo hawafahamu lolote. Na kwa baada kwa adhabu yao katika siku ya mwisho, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiquna wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila 'adhabin 'azim. Na katika ma bidua waliyo jirani zenu wamo wanafiki, na katika wenyeji wa Madina pia wapo waliyo pepea katika wanafiki. Wewe hawajua, huwajui, sisi tunawajua, tutawaadhibu mara mbili kisha watarudishwa kwenye adhabu kubwa. Inna Allaha jami'u al-munafiqina wal-kafirina fi jahannam jami'a, hakika Mwenyezi Mungu atawakusanya wanafiki na makafiri wote pamoja katika jahannamu. Na kwa ajili ya kuilinda nchi na kuvilinda vilivyomo, mshikamano na amani yake, hapana budi kwa kila wananchi, mwananchi mwenye moyo msafi na mkunjufu, kuwa macho kama mlinzi
mtu mmoja mmoja au taasisi, na hapana budi kukusanya nguvu na juhudi kwa kila mwenye heshima ili kukata bizizi ya wahaini na watumbikao na watumikao na wapeleleze wanaoshirikiana na maadui miongoni mwao, wahalifu na kuwafedhehesha mbele ya watu wenye kushuhudia, na kuwafanya wakawa zingatio kwa kila mwenye kufikiria kupitia njia ya wahaini na watumiwao. Kwa ajili ya kuilinda dini yetu, nchi yetu na watu wake wote, na kabla ya wote hayo kumridhisha Mola wetu mtukufu na kuzilinda nchi zetu ili zisije zikapatwa na yale yaliyotokea katika nchi nyingine ambazo zilizembea na kupuuzia katika kupambana na wahaini na watumiwa, na kuzani kuwa jambo lengo la ni dogo tu, na jambo hili hali la jawahi kuwa dogo katika historia na mataifa mbalimbali. Ewe Mola wetu, zikta takasi nyoyo zetu na unafiki na uyatakasi macho yetu na hiana, na uzilindi ndimi zetu na uongo, na uilindi nchi yetu na we na watu wetu wake. Allahumma tahir qulubana min an-nifaq wa a'yununa min al-khiyana وألسنتنا من الكذب واحفظ بلادنا وأهلنا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.